Well, good evening, brethren. I take this opportunity to welcome each and every one of you to this session. I trust that you have had a wonderful day. And we thank God for giving us another opportunity to meet on this platform so that we can continue studying His Word together. And remember, this is a study series on the sealing of God's remnant. And today's topic being the red herring fallacy of destruction. And Peter's perspective. So welcome everyone joining us on Zoom. I believe others are going to join us as we continue with the session. And since it's being recorded, I believe many of you will be able to receive this recording. So welcome everyone at this time. Elder Roger Christo, thank you again for finding time for us. And we are looking forward to being blessed by the thoughts that God has put in your mind to share with us at this time. So, without taking more time, welcome Elder Christo at this time that we can start the lesson. Welcome. Thank you very much. Thank you very much, Elder Karuga. Thank you, brethren, for taking time off as well to join with us on this very, very important study. And we want to go right into it. It's a continuation from last week. And of course, the recordings are there, as the Elder said, and as well as the slides will be made available as of tonight, your time. So just bow with me while we get ready to go. Father in heaven, we thank you that you have bridged the gap with Jesus Christ. His divine arm holds on to the throne of God, and his human arm holds us even at the lowest depths of our experience. And today, Lord, or tonight, I pray that your spirit will abide with us even as we translate this message to the blessings of our brethren there in Kenya. I pray that it will be made simple and plain, but more than that, it will make us ready for the terrible days that are just ahead and even thy second coming. So thank you for bridging the gap between humanity as well by technology and by the grace of God. And we want to use it now to your honor and glory. Bless us to this end. Bless our dear brethren in Kenya, O Father. May others come in and join and be part of this wonderful experience. Forgive us for our sins and use me, O Father, as just a conduit to display your glory. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Right, so I'm going to share my screen so that we can all participate in this experience. Right, so you want to go to part two, Sealing of the Remnant. This is a series I have been doing. Let me allow Elder Karuga to translate. So welcome again, brethren. Welcome. Kwa hivyo ndugu karibuni sana kwa kipindi hiki tunapokuwa tukiendelea katika kuangalia swala hili ambalo tumekuwa tukichunguza kwa muda sasa. So last Tuesday night we looked at the red herring, the deceptions and distractions of climate change. Kwa hivyo katika Jumanne iliyopita basi tuliweza kuangalia kuhusiana na topic hii ambayo tuliita the red herring, yani udanganyifu unaozunguka swala hili kuu ambao linahusu mabadiliko ya anga. Amen. And tonight we want to look at what Peter had to say about this. Hundreds of years ago, Peter had a perspective on this. Kwa hivyo kile ambao tunaangalia siku ya leo ni yale ambayo Petro alikuwa nayo ya kusema miaka karibu 100 ambayo imeweza miaka 100 ambayo imeweza kupita kuhusiana na yale ambayo Petro aliweza kuandika. So let's listen to Peter's prophecy, and I beg us to pay attention to this. Kwa hivyo wacha tuweze kusikiza unabii wa Petro na tuweze kuzingatia sana
tunapokuwa tukiendelea katika fundisho hili. I know most of us would have looked at this already, but you want to look at it in a new way tonight. Najua wengi wameshaiangalia swala hili, lakini jioni ya leo tutaweza kuiangalia katika mtazamo tofauti. So Peter says this, knowing this first in 2 Peter 3:3, that there shall come in the last days scoffers, walking after their own lusts. Kwa hivyo, Petro anasema hivi katika kitabu cha Petro wa pili, tatu mstari wa tatu, kwamba mkijua kwanza neno hili ya kwamba, katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye dhihaki. And saying, where is the promise of his coming? Na kusema, sorry, go ahead. Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? So a scoffer or a mocker is one who challenges biblical events, even the second coming of Christ. Kwa hivyo, mtu ambaye anadhihaki ni mtu ambaye huwa anapinga maswala ambayo iko katika Biblia, hasa pia hata inahusiana na kurudi kwa Kristo mara ya pili. And they do this based upon things that they see and the science that is trusted of the day. Na huwa anafanya hivi kulingana na mambo ambayo wanaona na pia sayansia ambayo inaaminika katika wakati huo ama katika siku hiyo. Peter continues, for since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Kwa hivyo Petro naye anaendelea kusema kwamba tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. So what the scoffer is saying is that there has been no change that has ever taken place on the planet. Kwa hivyo wenye kuhitihaki kila wanasema ni kwamba hakujai kuwa na mabadiliko yote katika dunia hii yetu. In the book of Jude, he calls them, in the book of Jude, he is referring now to what Peter was saying, but he doesn't use the word scoffer, he used the word mocker. Pale katika kitabu cha Yuda, sasa lugha ambayo ama tamko ambayo linatumika pale, katika Kiswahili imetumia lugha ambayo ni sawa, ama jina ambayo ni sawa, yani kudhihaki, lakini moja kwa Petro anatumia scoffer, na hapa katika Juda anatumia jina moka. Kwa hivyo, lakini katika Kiswahili, watu wanaelezewa kama wenye kudhihaki. Beautiful, beautiful, praise God. So, Peter now does something in his prophecy that is really, really fantastic. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo, sasa Petro anafanya jambo pale katika unabii ule, ambalo ni jambo la kustaajabisha sana. Speaking about the scoffer or the mocker, he says, for this they willingly are ignorant of, that by the word of God, the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water. Oh, hallelujah. Praise the Lord. And basi pale mstari wa tano anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji, ndani ya maji kwa neno la Mungu. Amen. So there are a few things in this text, verse 5, that you want to pay attention to. Praise God. Hivyo, kuna mambo kadhaa katika fungu hili la tano, ambalo tunastahili tuweze kuyazingatia kidogo. So in the Bible in basic English, we have this. But in taking this view, they put out of their minds the memory that in the old days there was a heaven and an earth lifted out of the water and circled by water by the word of God. Oh, praise God again. Amen. Basi katika tafsiri ya kizungu ambayo inatumika kizungu rahisi, basi inasema katika kuchukua mtazamo huu, wanaweka kando ya mawazo yao kumbukumbu ya kwamba katika nyakati za zamani kulikuwa na bingu na dunia iliyotolewa katika maji na ikazungukwa na maji kupitia kwa neno la Mungu. Amen. And then he says in verse 6, whereby the world that then was being overflowed with water perished.
Basi mstari wa sita anamalizia kusema kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia. So Peter is saying a few things in this passage that we want to see if we pick up. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo Petro anasema katika fungu hili ambayo tunastahili tuweze kuyachukua. Point number one is that the world hangs in space by the word of God. Praise God. Amen. Pointi ya kwanza ambayo tunaweza chukua pale ni kwamba dunia huwa ni kama inaning'inia katika hewa na ni kwa sababu ya neno la Mungu. Secondly, the Lord took the earth out of the deep, which is water, and then he circled the earth with water. Praise the Lord again. Amen. Jambo la pili ni kwamba Mungu alitoa dunia kutoka kwa vilindi vya maji, alafu kisha akazungusha dunia hii na maji. And then Peter describes that world before the flood as the world that then was. Na basi dunia hiyo kabla ya siku ya gharika, Petro anielezea kama dunia iliyokuwepo. Amina, so Lakuru, I want to know if our brethren are there with us, because this is beautiful. Praise the Lord. Amen. Basi ndugu, sijui kama tuko pamoja, ningeomba muweze kuandika pale amina pale katika chat, ili tujue kwamba tuko pamoja tunapokuwa tukiendelea. Najua kwamba sisi tunapokuwa tukiongea hatujui kama nyinyi mnafuatilia, lakini ukiandika pale amina, angalau tunajua kwamba tuko pamoja katika wazo hili. So if we are together brethren, just type amen so that we know that we are together. Okay, thank you sister Anne. Amen. Amen. Wengine sijui kama tuko pamoja, andika amina ili tujue kwamba tuko pamoja. All right. Sorry, so it seems as though we are together. Amen. So let's go forward. Right. Okay. So let's go ahead. Right. So in Genesis 1, because Peter is actually saying that these men are willingly ignorant of something that would have taken place that changed the world completely. Kwa hivyo kile Petro anasema ni kwamba watu hawa wanataka ni kujifanya ni kama hawajui mambo ambayo hakika yalikuwa yamefanyika. Amen. So we now need to go back to see how the world was before the flood. Kwa hivyo wacha turudi nyuma tuangalie dunia ilikuwaje kabla ya gharika. So Genesis 1:6 from another version says, God said, I command a dome to separate the water above it from the water below it. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Basi katika tafsiri nyingine ya Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema na kuweze kuwa na anga ambayo itatenganisha maji juu na pia maji chini yake. So this idea suggests that God stretched out this dome around the earth. Kwa hivyo hii inaleta wazo ya kwamba Mungu alitandaza anga hii ikawa imefunika dunia. And then he took, of course, the water that was in the deep, he carried it up, and then he left water on the earth itself. Amen. Kwa hivyo akaweza kutoa maji ama akatoa dunia katika yale maji, na bado dunia yenyewe ikawa bado iko na maji yake. So in verse 8 it says, and God named it sky, and evening came, and then morning. That was the second day. So on the second day, God separated the waters from the waters, or he made a dome or a firmament or a sky to separate the waters above from the waters beneath. Praise God. Amen. Kwa hivyo fungu la 8 inatuambia kwamba Mungu akaliita lile anga bingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hivyo katika siku ya pili Mungu akaweza kuumba bingu ama anga ambayo alikuja kuita bingu, na hii basi ikawa dunia imetenganishwa na maji chini na maji juu. Amina. Amen. So let's go down now to this one.
which is a sort of description of what we just spoke of. Right? Amen. Hivyo, wacha tuangalie picha hiyo ambayo iko mbele yako, ambayo ni maelezeo ya yale ambayo tumeweza kuzungumza. Amen. Amen. So first of all, we had the mantle or the water that was around the earth. Kwa hivyo kitu ya kwanza tuko na maji ambayo ilikuwa imezunguka dunia ambayo pale tunaambiwa inaitwa the mantle. Then we had this space here. This was this space in between the water and the earth. This was called the firmament. Alafu kisha basi kuna nafasi hiyo ambayo imeweza kuzunguka ile anga na pia dunia. Basi tunaona kuna nafasi pale. And then we had the earth in the middle here. Oh, praise the Lord. Alafu kisha basi pale katikati ndipo dunia ilikuwa. Bwana asifiwe. So what we had was a wonderful system that did not allow for climate change. Oh, praise the Lord. Kwa hivyo kile tulikuwa nacho pale ni mpangilio ambao Mungu alikuwa ameweka ambapo hakuwezi kuwa na mabadiliko yoyote ya anga. Amina. So for the entire year you felt as though you were in a cool air conditioned climate. Kwa hivyo kumaanisha katika mwaka mzima ulikuwa ndani ya anga ama mazingira ambayo yameweza kupimwa vizuri. But we need to remember that this mantle here, or this this water that was there, it was not hard water, but it was water vapor kept up in the sky. Oh, praise God. Beautiful. Kwa hivyo tukumbuke kwamba sehemu hiyo ya pale katikati ambayo tunasikia ni maji, si kwamba ni maji maji yakiwa katika hali yake ya kutiririka, bali ni mvuke, ni vapor, ikiwa ni maji ikiwa katika hali yake ya mvuke ambayo ilikuwa imezunguka sehemu ile. So to keep this massive amount of water in the sky, you needed heat, and it was provided by the sun in its full strength and the moon in its full strength. Kwa hivyo basi ili kuweza kutunza ule mvuke pale kulihitajika joto, na basi kulihitajika jua likiwa katika joto yake yote, na pia mwezi ikiwa pia inatoa joto yake, basi ule mvuke unakuwa unadumishwa pale. Amina. So even though the world was in sin, you had nothing called climate change, and this is what Peter is saying, that men are willingly ignorant of this. Kwa hivyo hata kama kulikuwa na dhambi baadaye, hakukuwa na mabadiliko ya anga. Ndiposa Petro anasema kwamba wanadamu wanapuuza, hawaelewi dunia hiyo ambayo ilikuwa ya zamani. Amen. Amen. Everybody together na Karuga. Praise God. Ndugu sisi kama tuko pamoja, tafadhali andika amina. Naona kuna ndugu wengi pale, Gregory, Victor, Sister Lucy, James, and Daniel. Sisi kama tuko pamoja unaweza andika amina ili tujue kwamba kwa kweli tunaendelea pamoja. So if you are together brethren, just type amen. Okay, Brother James, I see you have typed amen. Thank you. Lucy, thank you. Picton, thank you. So I believe we are together, we can proceed. All right, we can proceed. Amen. So let's go forward. So what these men did, brethren, was to declare that what took place at the flood was just a normal weather condition like we have had all the time. Petro kile anasema ni kwamba watu hawa walielezea kilichofanyika ni jambo tu la kawaida la mazingara ama la maumbile tu, ni jambo ambalo lilikuwa kawaida katika hewa, katika mazingara yenyewe. Right. So we are looking to discover in our study today the question about climate change being a sign for the setting up of the Sunday law. Kwa hivyo tunaangazia katika fundisho hili mabadiliko ya anga kuwa ishara ya kuweza kuwekwa kwa siku ile ya Jumapili.
And what we're going to discover is that while men are destroying the earth, yes, but we will see that what men are calling climate change is really the wrath of God and signs of the second coming of Christ. Oh, praise God. Hivyo utakuja kuona kwamba basi mazingira inapoendelea kuharibika kwa sababu ya mambo ambayo mwanadamu mwenyewe anafanya. Basi katika fundisho hili tutakuja kuelewa kumbe ni hasira ya Mungu. Yaani ni Mungu anaondokea kwa sababu ya mambo ambayo inafanyika. Amen. So Peter says he now describes the world after the flood. Praise God. Hivyo sasa Petro anaelezea dunia baada ya gharika. Before the flood, the two great lights were in the sky at full strength. Hivyo kumbuka kabla ya gharika, miali ile miwili mikubwa, yani jua na mwezi, zilikuwa katika anga na zilikuwa zinatoa mwangaza wake wote. You had the world, then the firmament called the sky, and then you had this water vapor around the earth. Kwa hivyo ulikuwa na dunia, alafu ulikuwa na anga, alafu pale katikati kulikuwa na mvuke ambao ulikuwa umezunguka dunia nzima kama ile picha ambayo tunaweza kuona hapo awali. Amen. So Peter says, but the heavens and the earth which are now by the same word are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Oh boy. Ndio Petro anatuambia katika Petro 3 mstari wa 7, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa lile kwa neno hililo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. So if you notice Peter calls the world before the flood the world that then was, and then the world after the flood he calls it which the heavens and earth which are now. Hivi na ukitambua katika neno lile basi dunia ambayo ilikuwepo kabla ya gharika anaita dunia wakati ule, na baada ya gharika basi anaiita dunia ya sasa. And that the world is reserved unto fire. So you had a flood that destroyed the world that then was, but the world that is now is going to be destroyed. Not only the world, but the heavens are going to be destroyed by fire. Hivyo anasema dunia iliyokuweko iliangamizwa kwa maji, lakini dunia iliyoko sasa itaangamizwa kupitia kwa moto, na sio tu dunia bali pia hata anga yenyewe. So we are going to see that climate change began right after the flood. Kwa hivyo tutakuja kuona ya kwamba mabadiliko ya anga si jambo limeanza juzi, ni jambo ambalo lilianza baada ya gharika. Right. So Isaiah tells us that the sun lost its strength by 7 times and the moon went out. Kwa hivyo Isaiah naye anatuambia kwamba jua lilipoteza joto yake mara 7 na mwezi nao ukapoteza joto yake. That's why that event that took place at the flood wasn't just a normal weather condition that we experience all the years. Kwa hivyo ndiposa tukio hilo lililofanyika wakati huo wa gharika haikuwa tu ni hali kawaida ya hewa ama ya anga kama vile tu anga ilikuwa wakati ule. So there was water underneath and there was water above. So when the flood came, water came up and water came down for 40 days. Kwa hivyo kumbuka kulikuwa na maji juu na kulikuwa na maji chini. Kwa hivyo wakati wa gharika, maji yaliinuka juu ya dunia na pia maji yakashuka kwa dunia. Na hiyo ikawa ni gharika. So the rainbow in the sky is an evidence that the world is not going to be destroyed again by a flood but by fire. Kwa hivyo unapoona upinde ukiwa kwa anga ni ushahidi kwamba dunia haitaangamizwa tena kwa maji bali sasa itaangamizwa kupitia kwa moto. So Peter, in making reference to the close of time, is saying
that the flood is the precursor to the destruction that will come upon the earth. Kwa hivyo Petro akiweza kuelezea, anaelezea kwamba gharika ndio ni kama kinachotangulia dunia baadaye kukuja kupata kuangamizwa. So what we are experiencing now with storm and tornadoes and weather conditions, there are two things. Kwa hivyo kile ambacho tunashuhudia katika dunia yetu siku ya leo, unapoona vibunga na pepo kali, basi inaashiria mambo mawili. They are the judgments of God, and they are signs that Jesus is coming back to the earth very soon. I say praise God for that. Amen. Amen. Kwa hivyo zinaashiria kwamba hukumu za Mungu zinaanguka duniani, na jambo la pili zinaashiria kwamba kurudi kwa Kristo kumekaribia. Amen. What Satan does not want us to see is that it is sin that is destroying the earth, and not so much what they call climate change. Kile shetani hataki tuone ni kwamba ni dhambi yenyewe inaangamiza dunia na sio kile ambacho wanaita eti mabadiliko ya anga. So the plan is for the Christian not to look at trying to make the world a better place, but as we see the signs, we know that this earth is going to be destroyed and God is going to bring forth a brand new earth and new heavens. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Mkristo anapoona matukio haya, si kwamba anataka kuboresha dunia ikuwe nzuri, bali anaelewa ya kwamba dunia iko karibu kuangamizwa, na basi dunia hii itaweza kuumba upya tena na iweze kuwa ni makao ya wateule milele. Amina. Amen. So I have a pretty long quotations. I want you to bear with me as we come to the end. Kwa hivyo kuna nukuu ambao ni ndefu hapa. Naomba ya kwamba tuvumilie tunapozisoma, tunapokuwa tufikia mwisho wa mafundisho ya leo. So Mrs. White, under inspiration now, is giving us what actually occurred in the earth as a result of the flood. Kwa hivyo Dada White pale katika uhuisho anatuelezea kile hakika kilichofanyika duniani wakati ule wa gharika. And in this statement, it kind of gave me an idea of how the Lord redistributed the wealth of the world after the flood. Kwa hivyo nuku hii inaweza kuelezea yale ambayo yaliweza kufanyika na hata baada ya gharika, mambo ambayo ilikuwa katika dunia. It says stones, ledges, and ragged rocks were now scattered upon the surface of the earth. Anasema ya kwamba miamba na mawe ambayo imebomoka sasa zilikuwa zimetapakaa kote katika sura ya dunia. In many places, hills and mountains had disappeared, leaving no trace where they once stood, and plains had given place to mountain ranges. Oh my God. Naambiwa kwamba katika sehemu nyingi milima ilikuwa imepotea na hakukuwa na la kuelezea mahali ambapo zilikuwa hapo mwanzo, na basi mabonde pia yakaweza kuwa ni milima mingi ambayo imefuatana. She says these changes were more marked in some places than in others. Anasema kwamba mabadiliko haya yalikuwa zaidi katika sehemu zingine kuliko zingine. Where once had been earth's richest treasures of gold, silver, and precious stones were seen the heaviest marks of the curse. Anasema kwamba katika sehemu nyingi ama katika sehemu ambazo hapo kulikuwa na mambo mazuri na dhahabu na fedha, basi ikakuwa ni mahali ambapo kunaonekana kumepata laana sana. And then she says, and upon countries that were not inhabited and those where there had been the least crime, the curse rested more lightly. Very interesting. Jambo ambalo ni la kipekee pale anamalizia kusema, na juu ya nchi ambazo hazikuwa na watu na zile ambazo palikuwa na uhalifu mdogo zaidi, laana
ilikuwa kwa hali kidogo ama kwa urahisi zaidi. Amen. Amen. And then she says, listen to this now. She said, at this time, immense forests were buried. Wow. Anasema ya kwamba pale katika wakati huo, basi misitu mikubwa ilieza kuwa imezamishwa ama imezikwa. Amen. So Patriarchs and Prophets 108, it says, these have since been changed to coal, forming the extensive coal beds that now exist and also yielding large quantities of oil. Nasema ya kwamba basi hizi sasa zimebadilishwa kuwa makaa ya mawe na kutengeneza vitanda vya makaa ama vya mahali ambapo kuna makaa mengi ambavyo pia kwa kiasi kubwa vimebadilika na kuwa mafuta. So listen friends, this is what the modern world is now calling climate change. Listen to what I'm going to read now. Sasa wapendwa kumbuka, hii ndio sasa kile dunia sasa hivi nasema ni mabadiliko ya anga. Hebu sikiza nukuu hii na kuendelea. The coal and oil frequently ignite and burn beneath the surface of the earth. Naambia kwamba makaa ya mawe na mafuta mara kwa mara huwa yanawaka chini ya uso wa dunia. Thus rocks are heated, limestone is burned, and iron ore is melted. Wow. Basi inasema hivyo basi miamba hutiwa moto na pia inachomeka na chuma inayeyushwa. So the action of the water upon the lime adds fury to the intense heat and causes earthquakes, are we together, volcanoes and fiery issues. Inasema ya kwamba kitendo hicho cha maji juu ya makaa haya huongezea joto inakuwa kali na inasababisha mitetemeko ya ardhi, inasababisha volcano na inasababisha pia joto ambayo ni nyingi sana. So as the water come in contact with ledges of rock and ore, there are heavy explosions underground which sound like muffled thunder. Amen. Nasema ya kwamba moto na maji yanapoguzana na kingo za miamba na madini, kunakuwa na mlipuko mkubwa chini ya ardhi ambayo husikika kama gurumo isiyo na sauti. So we're going to see now, or rather we have seen scientifically how these things happen, but it is all because of the flood and the amount of trees and bodies and so on that went down beneath the surface of the earth. Hivyo tumekuja kuona katika nuku ile matukio ambayo tunashuhudia siku ya leo ni kwa sababu ya gharika ambayo ilifanyika na misitu mingi ambayo iliweza kuzikwa na ikakuwa makaa na ikakuwa mafuta. Na basi inapochanganya kule na maji kusababisha milipuko, kusababisha ile joto, ndipo sasa watu siku ya leo wanasema kwamba ni mabadiliko ya anga ambayo inaendelea. So she says the air is hot and suffocating. Basi anaendelea kusema ya kwamba hewa inakuwa ni joto sana na inakuwa ya kwamba inafanya ni kama ushindwe kupumua. Volcanic eruptions follow and these often failing to give sufficient vent to the heated elements, the earth itself is convulsed. The ground heaves and swells like the waves of the sea and great fissures appear. And sometimes cities, villages, and burning mountains are swallowed up. Basi anasema ya kwamba hewa na joto inakuwa ya kwamba haiko ya kutosha. Milipiko ya volcano inafuata. Na hizi mara nyingi ushindwa kutoa hewa ya kutosha. Na vitu vyenye joto na dunia yenyewe inatikisika. Ardhi inararuka na kuvuma kama mawimbi ya bahari. Nyafu kubwa zinaonekana na wakati mwingine miji na vijiji na hata milima inayowakwa inamezwa. But listen to this now. These wonderful manifestations, listen, will be more and more frequent and terrible when, just before the second coming of Christ and the end of the world, as signs of its speedy destruction. Amen. Amen. Tunaambiwa kwamba maonyesho haya ya ajabu
yatakuwa mengi zaidi na ya kutisha kabla ya kurudi kwa pili kwa Kristo na mwisho wa dunia kama ishara za uharibifu wake kwa haraka. Amen. So again, what men are calling climate change, they are willingly ignorant that the earth has changed and that these things are signs of the second coming of Christ. Mercy. Kwa hivyo, basi watu wanaposema ati ni mabadiliko ya anga, Petro anasema ni kwa sababu wanafunga macho ama wanajifanya hawaelewi kwamba haya ni mambo ambayo yametokea tangu wakati ule wa gharika na ni ishara za kuonesha kurudi kwa Kristo kumekaribia. Amina. Amen. So we can actually see that the issue of climate change is a distraction from the second coming of Christ. Amen. Hivyo basi tunakuja kuona masuala haya ambayo inainuliwa sana ya mabadiliko ya anga, basi ni kama kupotoza watu wa Mungu wasielewe hizi ni ishara za kurudi kwa Kristo mara ya pili. Amen. So instead of trying to save the earth from inevitable destruction, we should try to have others and ourselves saved so that we can be part of the new earth and the new Jerusalem. Amen. Thank you, Lord. Kwa hivyo badala ya kujaribu ati mikakati ya kuokoa dunia, tunastahili kuwa na mikakati ya kuokoa wengine na pia sisi wenyewe tuweze kuokolewa katika kumwamini Kristo ili tuandalike kwa dunia mpya. Amen. Amen. So the depths of the earth, she continues, are the Lord's arsenal, whence were drawn weapons to be employed in the destruction of the old world. Kwa hivyo basi katika ile nukuu mtumishi wa Mungu anaendelea kusema kwamba zile vilindi vya dunia ni gala la silaha la Bwana ambapo silaha zile zinatolewa ili zitumike katika uharibifu katika wakati wa mwisho. So waters gushing from the earth united with the waters from heaven to accomplish the work of desolation. Naambia kwamba maji yanayobubujika kutoka duniani yaliungana na maji kutoka mbinguni ili kukamilisha kazi ya uharibifu. Since the flood, fire as well as water has been God's agent to destroy very wicked cities. Naambia kwamba tangu wakati wa gharika, moto na maji yamekuwa mawakala wa Mungu kuharibu miji ambayo ni miovu sana. So it is both the judgments of God and signs that this earth is going to be destroyed very soon. Kwa hivyo inakuwa ni hukumu za Mungu na pia ishara kwamba dunia hii itaweza kuangamizwa hivi karibuni. And Isaiah tells us why. Isaiah says, the earth mourneth and fadeth away, the world languisheth and fadeth away, the haughty people of the earth do languish. Kwa hivyo naye Isaiah basi pale anatuambia kwamba unaposoma kitabu hicho cha Isaia 24 anasema ya kwamba dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. You see, we cannot become entrapped by the enemy on climate change as a sign for the Sunday law. No, we cannot afford to let him deceive us on this. Kwa hivyo wapendwa, tusikubali shetani atudanganye kwamba mabadiliko ya anga ni tu ishara ya kuonesha siku ya Jumapili inakuja kuwekwa. When Isaiah tells us the earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have done what? Transgressed the laws, changed the ordinance, and done what? Broken the everlasting covenant. That's the issue, not climate change. Kwa hivyo swala lenyewe Isaya anaendelea kutuambia kwamba katika mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Paul says in Romans 8:22, for we know that the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now. The earth is waxing old. Kwa hivyo naye Petro anatuambia katika Warumi 8 mstari wa 22, kwa maana twajua kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Amen. So let's bring it home quickly. It says in Patriarchs and Prophets again,
These judgments, sorry. Sorry, tunapoendelea katika ile nukuu ya Patriarchs and Prophets inaendelea kutuambia hivi. These judgments are sent. Listen, these judgments are sent that those who lightly regard God's law and trample upon his authority may be led to tremble before his power and to confess his just sovereignty. Naambia kwamba hukumu hizi zinatumwa ili wale wanaoichukulia kwa uzito sheria ya Mungu na kukanyaga mamlaka yake waweze kuongozwa kutetemeka mbele ya uwezo wake na kuungama ukuu wake wa haki. As men have beheld burning mountains pouring forth fire and flames and torrents of melted ore, drying up rivers, overwhelming populous cities, and everywhere spreading ruin and desolation, the stoutest heart has been filled with terror, and infidels and blasphemers have been constrained to acknowledge the infinite power of God. Amen. Naambia kwamba basi kama vile watu walivyoona milima iwakayo ikimiminika moto na miali ya moto na mafuriko ya madini yaliyoyeyuka yakikausha mito miji iliyojaa watu wengi na kila mahali ikieneza uharibifu na ukiwa, watu walio na mioyo migumu zaidi wamejawa na hofu, na pia makafiri na watu wanaotukana Mungu wamelazimishwa kukiri uwezo wa Mungu ambao usio na kikomo. Amen. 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 So I want to close with Peter's admonition to us. Kwa hivyo nataka tuweze kufunga na agizo ama himizo ambalo Petro anatupatia sisi. Peter is telling us here that we don't have much time. Kwa hivyo jambo la kwanza Petro anatuambia hatuna muda mwingi wa pepo. He says, beloved, be not ignorant of this one thing, that one day with the Lord is as a thousand years, and a thousand years as one day. Natuambia kwamba lakini wapenzi, silisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. He says the Lord is not slack, oh praise God, concerning his promise, as some men count slackness, but is long suffering to us who are not willing that any should perish, but that all, oh praise God, should come to repentance. Hallelujah. Fungu la tisa anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie kutoba. Amen. Amen. He says the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements. So he says the heavens and the elements shall melt with fervent heat. The earth also and the works that are therein shall be burned up. Anasema mstari wa 10, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa. Na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. So the recently concluded meeting in Glasgow, men are seeking to save the planet from climate change. Maybe utakuja kuona katika mkutano ambao uliweza kuisha kule Glasgow, Scotland, basi wanadamu wanajaribu kuokoa dunia kutokana na mabadiliko ya anga. Our message is to warn men that when you see climate change, as they call it, they are the warnings of God, the judgments of God, and signs that he's coming back very soon. Oh, praise the Lord. Ujumbe wetu wapendwa ni kwamba unastahili kuwa kwamba tunapoona mabadiliko ya anga ni ishara za kuonesha hukumu za Mungu, ni ishara za kuonesha kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili kumekaribia. Basi hii ndio inastahili kuwa ni ujumbe wetu wa kuweza kuonya watu ili waweze kujiandaa. Amina. Amen. So seeing then that all these things shall be dissolved, Peter asks, what manner of persons ought ye to be in all holy conversation and godliness? Petro anauliza swali katika mstari wa 11. Basi, kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utaua? He says, now looking for
and hasting unto the coming of the day of God, when the heavens being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Amen. Kitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza ama na kuiharakisha, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiugua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Amen. And then Peter says, nevertheless we, hallelujah, according to his promise, look for new heavens, amen, and a new earth wherein dwelleth righteousness. Oh, praise the Lord. Amen. Na namalizia kusema lakini kama ilivyo ahadi yake, natazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Amen. Amen. So let us not try to preserve this earth. Isaiah says, the earth waxeth old as doth a garment. Kwa hivyo wapendwa, tusijaribu eti kuokoa dunia hii. Isaiah anasema kwamba dunia hii inawayawaya, inaomboleza na yani imechoka sana. So our work is not only to look for, but to hasten, praise God, the second coming of Christ. Kwa hivyo wapendwa, kazi yetu sio tu tutazamie, bali pia tuharakishe kurudi kwa Kristo mara ya pili. Amen. Amen. Finally, climate change does not prepare for the Sunday law. Kwa hivyo pointi za mwisho ni kwamba, pointi ya kwanza, mabadiliko ya anga haiandai sheria ya Jumapili. Climate change began since after the flood. Pointi nyingine, kumbuka mabadiliko ya anga ilianzia baada ya gharika. Some of what is called climate change today is really the wrath of God or his judgments and warning signs of the end. Baadhi ya mambo ambayo tunasema ni mabadiliko ya anga siku ya leo, hakika ni dhihirisho la hasira ya Mungu, yani hukumu zake, na pia onyo, ni ishara za onyo ya kwamba wakati wa mwisho umefika. Let us, brethren, therefore not be distracted by the movements of both religious and political bodies. Hivyo wapendwa, tusije tukapotozwa na mikakati hii ya kidini ama ya kisiasa inayoendelea. But we are called to follow Jesus in the most holy place, and we would know what is our present duty. Glory to God. Amen. Bali wapendwa, tunastahili tumfuate Kristo katika mahali patakatifu pa patakatifu, katika hekalu la juu mbinguni, ili tuweze kujua jukumu letu la leo ni lipi. Amen. Amen. I want to give God glory and all the praise. And I want to turn back over to Elder Karuga. God be praised. Amen. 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 Thank you so much, Elder Kisto, for that presentation. And it has really shed so much light in that book of 2 Peter chapter 3. And also the fact that climate change began way back after the flood. And indeed that quote from Partisan Prophets has really put that information very clear to our minds. I glorify God for this message. And brethren, I trust that you have also been blessed. I trust that you have learned something. And so at this time, we open for anyone who has a question, or if you have a comment, or maybe there's a point that has been mentioned that you did not understand, you like for clarification, then you still have that opportunity. You can unmute your microphone at this time. That was a study on Peter's perspective concerning what is taking place at this time. So karibuni sana, natumai ya kwamba mmebarikiwa na wazo ambalo tumeweza kuangalia jioni ya leo. Kwa kweli mambo ambayo yanafanyika, ambayo tunasema ni mabadiliko ya anga, tumeweza kuona ya kwamba ni mambo ambayo yalianza baada ya gharika. Tumeona ya kwamba baada ya gharika misitu mingi iliweza kufunikiwa chini, na hiyo kwa kufunikiwa chini imekuwa makaa na imekuwa mafuta, na wakati mwingine inapokuwa ikichanganyikana na maji inasababisha joto nyingi, inasababisha mitetemeko ya ardhi, inasababisha milipuko ya volcano na mambo mengine ambayo siku ya leo inatajwa kwamba eti ni matokeo ya mabadiliko ya anga. Kumbe mambo haya kulingana na Petro ni kutuonesha kwamba dunia hii imefikia mwisho wake, na kwamba Kristo yuarudi mara ya pili. Kwa hivyo natumai ya kwamba mmeweza kubarikiwa kwa wakati huu. Yeyote ambaye ako na swali anaweza kufungulia mikrofoni yake,
na utaweza kupata nafasi. So welcome, brethren. Anyone with a question or a comment, just unmute your microphone at this time. I see more brethren have joined. Sorry for those who are late, but thank God the message is being recorded. You are going to receive the recording later once it's uploaded on YouTube, and also once I make the audio, I'll send it to the WhatsApp group for you to follow the presentation tonight. So welcome, brethren. Kuna yote yako na swali ama jambo la kuongezea? Sioni yoyote anafungua microphone. Sijui kama imeweza kueleweka. Kwa hivyo nafasi ipo kwa yeyote ambaye ako na swali ama jambo la kuongezea. I don't see brethren unmuting their microphones. It seems that the message is so clear this evening. And okay, so brethren, is there anyone with a question or a comment before we end the session? Okay, so no microphones being unmuted. I want to trust that it's because the message is clear and not that the message is not clear, because you all have an opportunity to seek for clarification of any point that is not clear. So Elder Kisto, thank you so much for your time. Thank you so much for that message. And brethren, I encourage you, please have time to go over this message again. And even for those who were late, also you still have an opportunity to go over the message and be blessed by the thoughts that we have shared this wonderful evening. So at this time, I hand over to you, Elder Kisto, for the final comments, as you also close us off with a word of prayer at this time. Amen. Welcome. Amen. So I want to thank all those who have joined us, and I pray that the mercies of God will attend us as we prepare to see Jesus Christ in our lifetime. Amen. Translate that for me, please, Elder. Amen. Kwa hivyo wapendwa, natumai ya kwamba mawazo hayo yameweza kukubariki, inapokuwa ikituandaa tuweze kumuona Yesu Kristo katika kizazi hiki chetu. Amina. Amina. So let's pray. Father in heaven and our God, we thank you so very much for your powerful word of truth. Thank you for allowing your minister, your manservant, to be in the dust and Christ alone be glorified. I pray, dear Lord, that as we go to our beds tonight, we would reminisce on this message, especially about not only looking for, but hasting unto the second coming of Christ. So may we put off every appointment, put off every situation, and concentrate our minds on warning the world that it is not climate change that we are to be afraid of, not even COVID-19. We are to be afraid of sin, because sin would cause us to be lost and to be consumed by the wrath of God. So bless us even as we separate one from the other. Continue to anoint our homes, give us peace in our homes and peace in our hearts. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Again, thank you so much, Elder Kisto, for your time. And may God bless you. May you pass our greetings to your family and also to the brethren. And looking forward to continuing with this series next week by God's grace. So thank you so much. Mungu akubariki, Elder. Thank you. Asante sana. Thank you so much. So also for all who joined, thank you. May God bless you. And I wish you a blessed evening. And as you continue going over this presentation again, may these thoughts become more clear into our minds. So thank you so much. God bless you. Until next time, bye-bye. Thank you.